mtoto wangu nishamkanya, sitaki ashikane na wewe. Mimi nashuku kuna mtu amemwambia. Na Hana ni nzuri kabisa na sisi. Nina wivu sana na babangu. Siwezi kubali alete mwanamke mwingine hapa ndani kwa nyumba. Haya mambo ya kuchukua nafasi ya mamako yametokea wapi? Baba kuleta mwanamke mwingine kwa hii nyumba. Yes.